kwa vipi watu wangu, kama kawaida nikitembea mahali lazima tuniweze kujuza kila ambacho kimenipa mimi kuweza kufika pale mahali. Na hivi leo nimepata nafasi kuweza kufika SCP Productions. You know, ukifika pale mahali ni mahali ambapo hautapenda kutoka hivi kirahisi. Maana kuna baadhi ya vijana ambao niliweza kukutana nao kitambo sana. Basi kwa ikuamini kuwa wazee wanaweza kupiga tu vile ambavyo nimeona wamepiga. Mtu kama Sifa Muziki, kijana ambaye nilianzia mbali sana naye. Kijana ambaye wazee ukimwangalia zile siku, haungeweza kusema kuwa kuna chochote kile ambacho kinakaribiana na kile ambacho nakifanya hivi sasa kingetoka tuka kwake. Lakini hivi leo ukimwangalia vile ambavyo ana ustadi katika kile ambacho anakifanya, vile ambavyo yoelewa kile ambacho you know yokifanyia kazi, ni kitu ambacho kinalipa mimi kuelewa kuwa kweli mtu anaweza akaanzia chini. Hivi leo nimepata nafasi baadaye kunipa mwaliko, nikaingia kwa mahali, nikakutana na boss wake anatambulika kama Chris Mazee. They came up with this particular production studio so that they may be in a position to create, you know, an opportunity for content creators. In as much as tunasema kuwa hii ni biashara mazee, they are getting something out of it. Lakini walikuwa na the idea behind them coming up with this particular studio. Mazee, Chris aliketi mazee akaona jinsi vile vijana wa Mombasa wanaathirika na kutumia madawa ya kulevya. Akaketi na kuona vile ambavyo baadhi ya vijana wanashinda tu, you know, vinondoni bila kitu ya kufanya. Na kaona ni vizuri kukamapa na police ambayo inaweza ikasaidia kunacha talents. Hapa ni mahali ambapo utapata kwa kijana kija anapata nafasi ya kuweza kunolewa. Au kija hapo kisema kwa wewe ni mwanamuziki, una kipaji cha muziki. Licha ya kuwa kuna kiwango fulani cha hela utahitajika kukitoa, wao wanachukua nafasi kwanza kukulea. Yaani unapata mambo mengi sana ambayo yanakusaidia wewe, ambayo yemo zaidi ya kila ambacho umetoa hapa mahali. Kwa hivyo hapa ni mahali pazuri sana. Kuna baadhi ya vijana ambao nimekutana nao hapa, ningepata nafasi pengine kuweza kuwa feature, lakini hawajaweza kupata nafasi maana wanafanya zoezi pale nje. Lakini wanaweza kuniambia kuwa since they go to Chris Mazee wamepata nafasi nzuri sana. Watu walikuwa katika vitu kama wizi, watu walikuwa wanashiriki katika, you know, mambo ambayo hayafai kabisa. Wao wanajihusisha tu na talanta tu, wananoa makali yao katika msina. Yaani ukisikiliza tu vile ambavyo hivi sasa wamekuwa ni kitu ambacho kinafurahisha sana. So unaweza ukawatafuta katika YouTube channel, utawapata kama SCP Productions. Subscribe, hit the bell button such that you'll always be notified every time they work on a new project. Alafu ufike katika ile mitandao nyingine pale Facebook, pale Twitter, ufika pale IG vile vile, weza kulike na kufollow zile accounts. Utakuwa umewasupport tena kwa sana kwa sana kwa sana kwa sana kwa sana. My name is Kaka Freddy. Kama kawaida nilikuwa kitani tulikitembea na kuweza kugotea marafiki kwa ajili hali na kujua vipi vile ambavyo hali imekuwa hasa wakati huu wa corona, na nikabump into my friend's studio anayetambulika kama Chris, na vile vile nikaweza kukutana na huyu rafiki yangu anayetambulika kama Sifa Muziki, rafiki wa zile time ambazo tulikuwa tunapitia, you know, katika vibanda mazee. Tuna kule chapati madondo. Nakumbuka siku moja tulikuwa pale Mikanchuni pale Jomfo pale. Tukafika pale hivi anauliza yule mtu wa hoteli, una nini? Aliambia tunasima mazagazaga. Nikabaki pale namuuliza mazagazaga ndo nini? Zile nyama siji za tumbo siji. Amechanganya. Safi, mambo kama yale. Sifa Muziki ni kijana ambaye ni promising sana. Kijana ambaye ana sauti na kijana ambaye mazia anapenda production sana. Kwa hivyo support this production. Ni moja wa vijana ambao ninajua kuwa kesho yao ni bright too sana. So, cheers guys. Till next time, kumbuka kusubscribe to the YouTube channel na vile vile ukipata nafasi fika katika studio zao ziko hapa Mikindani Mombasa. Wewe ukifika Mombasa tuuliza Mikindani ni wapi. Ukifika Mikindani mazee unaweza ukapiga simu kwa 0724475026 au ukapiga 0751728689 utanipata, kisha nitaweza kukuelekeza kwake Chris wakiwa na Sifa Muziki, na utapikiwa muziki upikike.